Kwani hakuna historia hiyo sex scandal? Inaweza kuwa ni kweli. Ulikuwa hapo. Hiyo ni porojo tu. Porojo tu. Uta explain aje hizo picha? Zilifikaje hapo? Lakini Guyo aliniambia jina ni alipiga hizo picha. Kwani unajua je kila kitu? Mimi na hiyo party ilikuwa na story. Ilikuwa na mambo mmoja. Sasa ile picha nilicheki. Lakini mbona hajaongelea kuhusu story? Kwa sababu ni story ya upuzi. Hakuna need ya kucomment. Kama mimi ningekuwa president nikwambia ninge deal na hiyo situation, haingefika hapa. Haingefika pia imefika sasa hivi. Mimi ungeenda. Na ninge deal tu na si ni president na deal tu na hiyo.